Na unajua mama Nick, mimi nilikuambia ongeleshe huyu msichana. Ndio. Hata kama alivaa mu Nigeria, unaona dada yake ameshinda akivaa wiga hapa mpaka wameanza kunini. Sasa huyu ataanza tena kusema yeye ni mtu ya Nigeria. Sio unaelewa hiyo story? Sasa unamuongelesha akuwa anatembea mara mingi. Anakuja, anatembea, anakuja tunakaa kidogo. Hii maneno ya kukaa huko sana pia sio mzuri. Ama ni namna gani June? Unajua daughters and fathers mko hapa. Na hiyo maneno angalia. Si kila saa unatembea unakuja unaangalia mnakuja na yeye, anakuja anaona vile maneno yako. Tunaomba yeye loan kidogo, akitunyima ni sawa, no problem. Unajua hii Kenya lazima isonge mbele. Unanielewa? This culture won't change. Sasa sikia mpaka ameshasahau kikaliza. Anaanza kuongea kwa Nigeria. I won't change that. Mana. I know the culture of sasa kuja tu nini kidogo. Unatembea. Unakuja tunakaa chini, tunaongea, tunakunywa chai kidogo. Ama umezawa maneno ya Morisi? I'm busy looking after my family. Na hapa family tu. Lakini hakuna problem. Tendeni tukule kalanchu mahali hapa. Unaona sasa brother yako na yeye sasa alienda kwa Waindi, akakuwa lawyer huko. Mnaenda tu mnanisahau. Sasa.